unaona issue. Gospel singers wala achana na injili bana. Shida ni gani? Wasanii wa gospel kitu ya kwanza wanaga akili. Unaona? Ni kierere wako nayo. Kina ando nani? Willy Paul, Bahati na huyo jamaa mwingine. Ukipata pale tu mzee. Vijana nini lakini sasa alikuwa ati praka hadi anaangalia hivi ndio hadi anashangaa. Brother, Wasanii wa gospel kweli serious. Kuna huyu jamaa anajiita Ringtone apoko. Wewe mshenzi wewe. Hakuna content uko nayo, hakuna injili unatupatia wewe. Ama unasikizaga Ringtone apoko. Bwana huyu jamaa nilikuwa namsikizanga kitambo.